What is it, my daughter? Asifiwe Yesu Baba. Amen. Akisiti nianze wapi? Mungu amenitenda. Pastor, ulinilipia fee. Nikarudi 2 days zangu. Oh, nilikulipia fee. Nikaenda shule, nikasema saa wengine walikuwa nasoma mimi mbali. Nikapigia mama, nikamwambia, nikamsalimia, tunapiganga simu Saturday. Sunday nilikuwa nataka nitoe sacrifice, saa Mungu tu ndiye anaweza nisaidia. Nikauliza head girl, hii shule yenu mko allowed kutuma pesa kwenda nyumbani? Akasema hapana, hata kwa madawa hawezi. Nikaenda boarding, nilikuwa na prayer clothes. Nasalimia mwalimu hivi kiheshima, namfunika na prayer clothes kwa mkono. Nasema kama babangu wa kiroho. Namsalimia kiheshima, namfunika na prayer clothes. Nikasinani yangu nasema kama baba alipewa shamba na prayer clothes, mbona mimi asimtumie pesa kwenda kanisani? Sa akaniuliza, unafikiria wapi na unanisalimia? Nikamwambia tisha, aki sioni kama unaweza nisaidia. Niuliza mbona? Control mic isiwe na kelele. Nikamuliza mbona? Akaniuliza mbona? Nikamwambia nataka unitumie pesa na nimesikia shule atuka aloud. Kaniambia, we msichana uko na akili gani? Ulipewa pocket money utumie. Mwambia akili ya Pastor Gilak. Ulipewa pocket money utumie ama utumane kwenda nyumbani? Kaambia tisha, unanisaidia? Kanaambia toka kidogo nifikirie. Nikatoka, vile nimefika tu kwa mlango, kanaambia mama arudi, ulikuwa unataka aje? Kaambia nataka kutuma pesa kwenda kanisani. Nikampea pesa. Kaniambia till, nikapigia mama, kanipea till. Pastor, notebook ndo hii. Klasi yetu nilisema tutangulie. Watu 7 top 10 walitoka klasi yetu. Haki Mungu ni mzuri. Notebook ndo hii. Watu 7 tumetoka klasi yetu. Stream. Sijakupata. Tuko stream 3. Na tunaitwa top 10. Top 10 from your class stream. Yes. Your stream. Yes. Inaitwa your stream. North. North. Eh. Yeah. Kwa hivyo watu 7 waliotangulia imetoka kwenu. North. Wewe uko namba ngapi hapa? Class niko number 5, overall niko number 7 out of 147. Total. Eh. Yeah. Tupate nyota. Sababu nilikupa hiyo pesa. Asante baba. Naliangalia saa hii. Nyota yako pia ingae. Ubebe nyota ya mtoto wako. Amen. Mtoto apate. Enda upite. Amen. Out of 7 we number 1 hapo katikati yao. Amen.